Maana mpaka hapo hatuna udhuru wowote wa kutenda dhambi. Hatuna udhuru wowote wa kutenda dhambi. Naona Shetani ana mipaka yake katika kukujaribu wewe kutenda dhambi, lakini kutenda dhambi wewe ni matakwa yako mwenyewe. Sasa tuangalie kitu kimoja hapa uweze kuona, ndugu zangu, Shetani na malaika. Shetani na malaika, hawa malaika wa mbinguni, hizi pande mbili zipo serious sana na wokovu wa mwanadamu. Shetani yupo serious kwa sababu anajua na muda mchache, Ufunuo 12 imetueleza. Lakini malaika nao wako serious sana ili kuhakikisha kwamba wanapata wale watu bora watakaoenda katika mji mtakatifu. Kwa hiyo wewe ukidhani ya kwamba una uwanda au una udhuru wa kuweza kutenda dhambi yoyote, basi jua ya kwamba wewe unachezea uzima wako. Ni vyema kama ukiwa umetenda dhambi basi urudi mapema sana miguuni pa Kristo na kuomba toba na msamaha. Lakini hebu ngoja nikuonyeshe katika kitabu tumeona. Sasa ngoja nione katika kitabu cha Mhubiri. Katika kitabu cha Mhubiri uone kazi ilivyo. Naona mtu fulani anaweza akawa tenda dhambi fulani akasema kwamba hapa nilipitiwa, hapa ilikuwa hivi. Je, Biblia inatuambia nini? Tuweze kusikiliza kwa makini, tuweze kuona hatari ilivyo, watu ambavyo wanatakiwa wawe makini sana, kwa sababu tupo katika kipindi ambacho kiukweli lazima tusimame na wala tusiwe na mjadala kabisa na dhambi na kuitaja kwa jina. Nasema katika Mhubiri 5:6, usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba nimepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Kwa hiyo kumbe kuna malaika ambaye anachukua takwimu ya kila kinachofanyika, kila dhambi inayotendwa, si kwa kinywa tu, hata kwa pumzi yako. Unajua pumzi yako wewe ni inaisaidia katika kukamilisha hukumu yako mwenyewe. Kwa hivyo hakuna udhuru wowote wa kutenda dhambi. Usiseme nimepitiliwa, kwani hata yule malaika anayechukua takwimu akukasirikie wewe. Katika kitabu cha Ujumbe kwa Vijana, ngoja nikuonyeshe kitu kimoja pia hapa ambacho nimekisema before ili uweze kuona kazi tulionayo. Sehemu ya Shetani watu wanadhani ya kwamba inapingisha na wajibu wao. Wajibu wako uko pale pale kuhakikisha kwamba unasimama katika njia ya haki, lakini Shetani ataleta majaribu yake wewe usimame, na majaribu hayo kuja si udhuru wa wewe kutenda dhambi. Katika ukurasa wa 400 Ujumbe kwa Vijana nitasoma hapa, anasema ni tendo la Shetani kukujaribu, lakini ni tendo lako mwenyewe kuanguka jaribuni. Shetani na majeshi yake yote hayana uwezo wa kumfanya mtu anayejaribiwa kutenda kosa. Anamaliza kwa kusema hakuna udhuru wa kutenda dhambi. Hakuna udhuru wa kutenda dhambi. Mungu atusaidie tuwe makini sana na maisha yetu ya kiroho. Maana katika kila tendo basi tutakuja kuletewa katika hukumu, na hivyo itaweza kuja leta kwamba tutakuwa katika upande wa Kristo au upande wa